Amani ni mwizi. Sasa ugali yangu imeenda wapi? Wewe, mbona ujenda shule asubuhi na kulipiga makelele za dini? Wamenirudisha kutoka shule. Wamekurudisha wamekufukuza ki? Amani kule. Wamekufukuza ki? Nasikia Amani amekula ugali ya mtoto. Kwa nini? Ya Amani, si ni kazi yako mbona? Nakwambianga mbona wewe unachukia nini? Unachukia mtoto wako ni kazi yenu. Namchukia huyo mtoto wako, huyo mdudu wako huyo. Yaani kazi yako bwana mwenye mna mwizi. Namchukia. Ame hapa hivi. Ame sana anakuja aende kwa nini wewe toka hapa? Acha niende nikutane na Yesa hiyo utaona. Nampiga tu ifandiria kichwa anijui. Acha nikutane na Yesa. Afadhali wazazi wangu wangekuwa. Ona sasa maisha ninayopitia. Sina wa kunifariji. Sina hata wa kunitetea. Haki mimi naona maisha yangu yakifika mwisho. Mbona nikate tamaa maishani? Najua Mungu yupo. Na roho ya mama yangu na baba yangu itaniongoza. Amani, kwa nini ulichukua chakula yangu hapo pale? Sasa mbona hivyo kama kipchoge? Kipchoge nini? Mimi ni kipchoge. Twende unipatie chakula yenye ilikuwa kwa meza niende. Mimi sijakula chakula. Lakini mbona unapenda kuniekelea vitu hivyo? Twende waambie mama. Twende waambie mimi sikoti. Twende. Sijakula chakula yako suni. Mimi mama mtu subuhi nikakuja kwa shamba. Mbona unanifanyia? Twende. Twende. Unakatalia na twende hapa ni kweli. Ofula mimi ni asili. Tembea twende. Ofula. Tembea. Tembea tuende. Hey. Ah, nini mbaya bana? Toka mimi nipite mbele bana. Usivuta demu hivi. Mbona unavuta demu hivi? Sasa kumvuta aje? Kumvuta na jana fanya. Huni demu bwana. Unajua ni kiumbe dhaifu, sipo kumvuta. Yaani mimi si kiumbe dhaifu. Hata kama wewe si kiumbe dhaifu, huni mtoto mchanga. Wewe toka mimi nipite bana. Mwachilie. Naona nijue mimi kweli. Bwana nini mbaya nyinyi bwana? Niachieni mkono. Ujua au unijui vizuri wewe? Au unijui vizuri? Tulia. Niko nenda kukusema nyumbani wewe. Niko unanifanyia mimi hivyo. Nenda kukusema nyumbani. Niacheni. Niacheni. Niko nenda kukusema. Tulia. Kumbe. Naweza nikakupiga hata sasa hivi fani. Kwani nani? Kazini yako. Mbaya anakufanya hivyo? Kawaida yake. Ah! Ina ni mingi sana. Wewe nani wako? Nduki yako au kazini yako? Mimi ni kazini yangu. Naishi kwao. Sawa. Oh. Ndio maana. Inabidi unafuata. Naweza kujua jina tafadhali? Naitwa Amani. Okay. Wewe? Mimi naitwa Lamek. Nimekuja huku juzi nataka nitembelee babu nyanyaki kabla nirudi mjini. Asante. Asante kwa kujua. Naomba niende. Sitaki kuchelewa. Okay, sawa Amani. Siku njema. Hata wewe. Haya, wasalimu. Sana mzuri hivi mbona anafanywa hivyo lakini? Dunia ina huruma jamani. Hey, twende. Mama.
Amani, huyu mtoto ako wapi huyu? Ama mbebi analala. Amani!
unafanya nini nayo kombe ulale mpaka saa hii? Enda maji haraka. Na maumivu. Maumivu yenyewe yaharakisha. Maumivu, maumivu mimi ndio nikupea. Harakisha haraka uende maji. Fanya haraka. Chukua banga tuende shambani. Sai. Eh, hey, inatakana sai utakuwa mvivu mpaka lini? Sai niende kwa shamba na venyali hapa. Na inatakana uvae angalia huku. Sai kwanza ujatairi inatakana sai tairi. Si tairi mpaka mama niambie ni tairi, si tairi. Si tairi. Si tairi lakini hata siende kulima vizuri. Utaenda shamba. Nenda ugaiki. Amani? Amani? Vipi? Ndio kuna kamtoni ama? Paka nifike huko. Naweza kupeleka. Kama hutojali, yani tuende pamoja pole pole. Sawa. Tunaweza enda? Naomba kusaidia. Asante. Haya. Alafu sasa. Na masiku tangu tuachane. Ah, bari zenu. Salama. Ni marafiki zake. Kabisa. Amani. Amani. Wow. You're Lamek. What? Kijana. Ni nzuri. Amani. Anabahatika. Mbona siku hizi yani Amani hata uonekani. Unajua ni vizuri sometimes hata pia kupata kwenye wanakupatia furaha. Bali niko na nini zaidi. Lakini kijana mwenyewe mzuri. Ako na maso. Mimi. Haya sasa kumweka pia sana. Amani kama mnaelekea. Na jana nimesaidia. Ako na ndugu. Baadaye. Sawa. Bye. Ambo. Hey. Msana kiasi mwana. Mwame ni mwana. Mwambo. Kwa sana. Napendeza. Naituwa. Naituwa. Tuambie vitu niyo vitu. Kwa sana. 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 Sasa wewe unajiangalia hivi wewe naye ni mwanaume. Kwani mimi si mwanaume? Unatafuta maso. Una kama mwanaume? Kwani ukiona mimi si mwanaume? Mwanzo hizi ni nini hizi? Eh? Jiangalie. Jiangalie. Mimi niko fine. No way. Au ana story. Eh, kisikuona tumpilie kwanza. Haya acha kwenda. Wao anajifanya anajifanya wao ndio mademu pekee yao. Wanadhani hao mademu kwa hiyo ndio wengine. Bebe. Hai.